apewe Elohim asipewe. Bro, etwa nani? Etwa Dero. Unapenda Elohim kwa nini? Napenda Elohim kwa sababu ulimba hiyo staff na feeling fulani ya kubariki. Au si unaishi wapi? Naishi kwa Kipunguro hapa. Unaishi solo ama na? Naishi solo kamse. Unafanya ngambo kwa gani? Mazee na hustle tu yenye napata mbele. Oh. Kijana alipanga mangapi? Kijana alipata 3K. 3K. Bibi yangu kuja, bibi yangu kuja. Acha hapa kwa soya tero tuleo tulipeo jamare msulio. Sabi, chatu kushikishi hata rent car. Tumie zitu hili, au sio? Kabisa, kabisa, kabisa. So bibi yangu atakusababishia hapa. Alafu, ikwendo hivyo sio. Mbona ku bless bro? Mbona? Usilie bro, usilie, usilie. Safi bro, safi bro. Bro mimi nataka kuachia hata kiatu yangu leo. Mbona ku bless bro?